ambayo wanazika treasurer wao. Kwa hivyo nilikuhepa kidogo nikakimbia huko, na wamesema nikuambie wangekuwa na wewe, lakini kwa sababu ya mwenzao wamesema niwaombe msamaha kwa niaba yao. Kwa hivyo mubarikiwe na Mungu wetu. Okay, our senator, MP Luanda, our deputy governor, our commissioner and our fellow MCA, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Wims Manoa Osore, AMCA West Bunyorewa. Mimi nimefurahia siku ya leo. Najua senator is very brave because the first time senator alikuwa nominated. Na akakuwa very brave, akakuja kusimama kura ya senator na akaenda duru. So we just want to thank senator na tuko nyuma yako. Thank you. Asante, huyo ni whip wetu wa assembly. Asante sana. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo msesi ya mrembo bosi. Hebu mno, senator, ukiona mama wamekaa, jua limewachoma na wametulia kabisa, hakuna kelele, ujue kwamba unapendwa. Mimi niko hapa, jina langu naitwa Helam Espira Ainea, MCA Northeast Bunyore Ward, MCA wa masomo, MCA ya uji ya watoto wa ECD. Senator Osotsi, umefanya jambo la maana sana. Kuna mtu alisema wanadamu tunapenda sana kuomba vitu vingi kuliko kushukuru Mungu kwa yale machache ametufanyia. Anasema thanksgiving is the best way of prayer. Na kama umefanya thanksgiving leo kwake Mwenyezi Mungu kufanya deputy party leader, Mwenyezi Mungu halali, kabla huu mwaka uishe utakuwa umeongea na party leader mwenyewe sasa wa saizi, and I'm sure you are going to swap ukue party leader wa ODM uendeleze chama. Si itakuwa ni vizuri? Na jambo la mwisho, nataka viongozi wenye kile tuweze kujifunza kutoka hapo, kuanzia kwa rais wa nchi hii Mheshimiwa Ruto. Kwa sababu baada ya ODM kuingia katika serikali, tunaona ya kwamba serikali imekuwa na utulivu, si kweli? Ilikuwa imekuwa ngumu sana, saa hizi tungekuwa na maafa. So I'm calling upon the president of this country also to call a prayer day for the whole country to thank God for peace and stability. Jina langu ni Helam Espira Ainea. Mwenyezi Mungu awabariki na umama linde nyumba hiyo, umami Senator Osotsi. Asante. Senator huyu pia amesema anahama kwa sababu hana chama, sasa anakuja ODM. Atakuja official. Aya, mwami Senator Osotsi, Deputy Governor Kitiezo, wenzangu wa MCS, viongozi wa ODM wote, wazee wetu, nendefuesa betre humhumrai kuna Bwana Yesu asifiwe. Asumera nangwe tira, Paulo Ananda, nindo mwemeriwa Central Bunyore, hule mwae.